Na karibu tena mtazamaji, unaendelea kupokea moja kwa moja taarifa za upeo wa TV 47. Familia 540 katika vijiji vya Kamenya, Kowor, Kasirawa na Konyango katika kaunti ndogo ya Rachuonyo Kusini, kaunti ya Homa Bay, zimeathirika na mafuriko kutokana na mvua kubwa inayoshuhudiwa nchini Kenya. Vijiji hivi mtazamaji vimesalia mahame huku nyumba zikisombwa na maji, wakazi wakilazimika kutafuta mahala badala pa kujisitiri na mvua inayoendelea kunya maeneo hayo. Wakazi pia wameelezea hofu ya kuvamiwa na wanyama pori na hofu ya mkurupuko wa magonjwa. Aidha, serikali kuu imeombwa kuelekeza msaada wake kwa waathiriwa. We have people who have been internally displaced, who don't have a place to call home, no roof on top of their heads. Their farmlands have been submerged, and we are also talking about high rates of wildlife animal conflict. Here we are talking about hippo minas that are marauding within the community, scavenging for pasture because their grazing lands have been submerged. And this is really a threat to the community and causing a lot of insecurity. There is some diseases that are occur in these our villages because this water here and then it affects us and we come out with a very, very big diseases. Like now we have cholera here, we have got malaria, and these breeding areas, it's affect us because of this flood. We fear in the coming 3-4 days, this flood may increase. So we are requesting these people who are affected within the 4 villages to move to higher grounds. Already we have the rescue center, which is a sort of primary school. We have a sort of secondary school. We have the surrounding churches within these places, like PAG Church. We have a sort of men SDA, then we have Nyando SDA. Now